Odi, odi, shoga yangu. Asante, manake naona. Mambo yanakuwa moto, hautokei, kimya. Tangu asubuhi na kusubiri. Anyway, acha tu leo niko na usafi wa nyumba nzima kama unavyoona. Kwa hiyo, manake mimi naona matilio ndio yako moto moto, nishajipanga kunipanga kila kitu. Usubiri mwali wangu, naona kimya. Hapa ndo naandaa hapo vikuni vyangu, nimesema mimi masuala ya nyumbani kwa nataka nipike hapo cha jioni. Kwa hapo labda kesho nights. Mwali wangu, kesho kwenye leo kuna nini? Kijua ndo kinazama, hichi ndo vizuri tena mwali kukalishwa chini, kuelekezwa vitu vya kufanya. Tena kesho tena linawezekana leo, nikijua kesho. Katika maisha yangu yote sije kuona mwali akimpangia somo yake. Ndona ndo kwanza na kuona. Ya, kesho na usiku mwali wangu. Jirani. Ndo mimi jirani yako, somo nimefika. Fika, somo ginja ginja. Na kuona upoe. Jirani yangu ngoja kwanza kuja. Kae unaongea nini na wewe kiembetogo muda wote unaongea? Ngoja kwanza nije, nifanye mipango maana vifani viacha nyumbani namuona mwali anashindwa kunielewa mwali anapanga yeye si kwata sielewi. Vifaa vya nini? Mwendo wa samari hapa. Kicho unacho, unatamba nacho. Utamuelekeza namna ya kufanya, mwanamke atatulia, ingia ndani utie nyumba baba. Halo. Mwali wangu karibu. Uingie nani huku? Maji ndo nakukaribisha mimi wewe tena uko konje na ukaribisha umepoa kama ji ya mtoni. Sasa haya, karibu na wewe na ukaribisha mimi mwenyewe mume wako na ukaribisha. Ah, njoogo basi. Tangulia nini na wewe funga gadomo wewe mwanya kawa nini twende huko. Mimi wanawake wenye wanya na mwanya wana shida kweli. Mambo ndio akisha kwa moto moto ameanza tena mtu ndio anatakiwa ndio changamke. Nimefurahi hata leo nilipokuja nyumbani kwangu nimefurahi hata. Wewe mwali wangu tena asichelewe. Wewe ndio. Mwisho wa siku atakuja kunitafutia kesi kwamba nimelala na jirani. Hebu njoo ndani kubwa na wewe mjinga wewe. Mwisho wa siku unatuacha muda mrefu ndani, mwisho wa siku unaonekana oh, wewe kwenye mchanga mkaa tayari. Najisikia kama ni mwalikia hivi baba katika hili jambo na kidamola. Siku nilipooza hii siku ya leo sipiti. Yaani unishindi nini? Mimi nilikuwepo huko na zimba nyimbo za kumwimbia mwali wangu. Mwali mwenyewe Mungu kamuumba, kachangamka. Alafu anajiposition nini mjini hapa? Mtoto wa mjini unapopata mume, unatakiwa kwanza unapomuona mume wako kwanza uchangamke. Unataki kupoapoa kama hivyo. Mambo yako huko chini, mambo yako juu. Unatakiwa kwanza umsaminishe mwanaume. Anapoingia anataka nini? Mpe wewe. Wanaume wa sasa hivi wanataka chachandu, wanataka kuchanja, kuchachatuka, kuchechetuka, uchetuke. Umenielewa sijui? Wanaume lazima umgwadue. Mwanamke gwadue. Umemwona mumeo jinsi alivyo mumeo kachangamka. Atapataje mume mpole? Kwanza mume anatakiwa kupitiwa. Mume anatakiwa kuangaliwa nini anavaa? Mume wako, mume unamvisha nguo imekauka. Hii nguo ya mwaka gani kwanza? Umefulia sabuni gani? Bwana, huyu mtu akufulia sio jamaa, unafulia nini mshindi? Nguo mimi navaa kumsha sabuni fai. Angalia ndevu hizi. Hata matunzo hazina kuchana kwenye mtihani. Kwanza angalia. Angalia ndevu za mume wako. Kweli jamani, ndevu mwali kweli mume mpaka nywele. Uwezi kumkagua mume wako kweli jamani, masikioni huko moti jamani. Kwa kweli mbona mimi somo. Halo. Sasa mengine utuache na mwali wangu. Mara kufundisha mwanangu malaya. Umalaya chumbani kama unataka. Tunaanzia hapa lakini nasema picha ya tumi ndo mtu ndo mfano mwenyewe ukimfundisha mfano mwenyewe kwa au sio? Mwisho wa siku mimi nikupishe ni basi subiri. Mume kwanza unatakiwa unapomkaribisha mume wako. Usimkaribishe karibu mume wangu. Na ikanga chako atiwa chepeski. Kanga chako usha kivaa vya ndani vinaonekana. Unamkaribisha namna hii. Karibu. Umeelewa eh? Shuti unanengeneka nengeneka namna hiyo namna hiyo. Unaona eh? Huyu single mother mbona kama anaenda mbali sana. Somo. Nimeacha kwanza nianze kitogo kwanza kuendelea kumfundisha. Maana kanaona kama kwa mfano mimi kama vitu vitaharibika. Na ndio maana kapata utumishi wangu si ingekuwa kesho nini? Wewe kesho ya nini na wewe kesho kitu gani? Mtu amefika hapa mambo ya kesho ya nini?
Wewe vipi na wewe bwana Kimwanya unapoona unanishusha shusha kidawa vipi? Eh? Endelea kumpa vitu. Kama hivi ulikuwa unaonyesha hapa ila sasa. Na kwa nini uharibu kazi? Eh? Sio nimepata kazi mapema. Ndio kwanza jirani yangu kaingia mtaani kanipa kazi na kuniambia shughuli. Bwana. Ah tuache. Sasa hivi vibabu vya watu mwanzo kwa dada. Na tunasema kazi ametumwa kunguru. Kunguru kamtuma wewe. Wapi? Aka hapa mwali wangu nianze na kitu cha kwanza leo. Kwanza kabisa nikuulize. Kwanza vyombo vipo? Nguo nimevaa. Kweli mwali wangu umepoa. Mimi nauliza huko vyombo vipo naona hakuna kitu tena. Sasa wewe mwali gani umeolewa? Umetoka huko kwako. Wewe somo gani? Alio kufungasha huko kwenu mpaka kukuleta hapa kwa mume kiuno cheupe. Kwa sababu gani lakini? Mimi sijapewa hivyo. Kwa mwanaume huyu na mji huu atakuchoropoka. Atakuchoropoka gupe. Kwa sababu mwanaume yule mchachando yani kachachatuka kama ndimu ile ukopo yani kagwaduka shogangu. Kwa mwanaume yule hapa mjini anaweza akakushinda. Kwa upole kama huo unashindwa hata kamba za kumfungia mume wako. Sasa mimi nikwambie, mimi naondoka. Naenda kesho nakuja kukuletea orodha ya vitu kuvinunua. Ila ninavyoondoka hapa naenda kukuchukulia hizo kamba uzione ninamaanisha kamba gani. Sijui umenielewa? Ehe, hapo ndo tunapoanzia. Kwa hiyo nisubiri hapo. Sawa, kisomo la kwanza lile. Aya. Unapompokea mambo hemwa hemwa. Somo la pili nitakuandikia kesho na vyombo. Ngoja akachukue nikakuonyesha vyombo vyenyewe. Uenda hata vyombo vyenyewe vijui. Tulia. Wewe, yuko wapi? Somo yuko wapi? Kapigiwa simu watoto wake wanalia, huko ndo ameenda amewahi. Simu yangu hamna mtu anipigia hapa. Hapa. Ehe, wewe mwanamke. Imekuwaje kunitia aibu mbele za watu kama hivi? Mwanaume anahangaika usiku na mchana, anahangaika kushoto kulia, nikutafutie mtu ambaye anaweza kukufundisha mambo yakakae sawa, mwanamke ukaonekana uko poa. Natoa sehemu ya mshahara wangu mimi hapa kukutolea wewe ada ili ufundishe mambo ya mapenzi, ufundishe mambo ya namna gani, ujue namna ya kuishi kwenye ndoa yako, ujue nini maana ya mume, ujue nini maana ya kudumu kwenye ndoa yako. Unakuja kunivua nguo mbele za watu, unakuja kufanya vitu vya ajabu kama jebani kweli mke wangu. Unajinunisha muda wote kama mwisho wa siku mtu kaona na wifi yake. Unajinunisha kama mtu mwisho wa siku ameona na mtu ambaye yeye katika dunia. Hii haya maisha yakoje mke wangu? Wewe mke gani unakuwa hivyo? Mimi najua mke katika nyumba anakupumstaarabu. Mke anajua namna gani kukalimu wageni. Mke anajua namna gani kuishi na majirani zake. Sasa mambo gani unayofanya mke wangu haya? Unanishusha na unanzalisha mume wako. Unaonekana mjinga sina akili katika mambo yako. Nini unachokifanya? Kwanza mimi naona hicho kinachofanyika ni kunidhalilisha tu na kujidhalilisha wote. Wewe iwezekani eti mtu anakuja hapa na kukatikia na kushika unaniambia ndio kufundishwa. Hasa ananifundisha nini pale? Oh. La haula. Ah, sante Mungu mimi. Nimempata somo wa kumtengeneza mke wangu aise. Ah. Muda mrefu niko natafuta wivu ya mke wangu, lakini nimeiona wivu leo kwa mara ya kwanza kwako. Umenionea wivu azizi wako. Nyonga mkalia hivi. Ai, kumbe na mimi napendwa na ndevu zangu hizi ambazo hazijakaa sawa. Ai mke wangu nimekuelewa acha. Yaani hapa sasa hivi sasa ndio ninakuja kumwamini kwamba jirani kweli ni somo. Sio yule na bibi na mbichi lako mwanamke ajielewi anakuja kufundisha vitu. Huyu ndio somo. Single mother. Mimi sitaki. Kama kufundishwa nimeshaelewa na nimeshajua. Mimi sitaki tena kufundishwa. Bekoma wewe mjinga wewe, mimi ni toya dango friend bure. Sijawahi kuibiwaga mimi. Kama ingepo mimi naibiwa kirahisi hata ningeshakupaga talaka muda mrefu, lakini mahali ambapo nimetoa kwako ni nyingi. Siwezi kukubali ujinga. Kwa hiyo msubiri somo, mwisho wa siku tena kwani nichelewe. Ngoja nimpigie simu hapa aje. Sitaki ujinga kabisa hapa. Kwani namba yake unayo? Unauliza mishuzi kwa mama Kambo. Somo. Rudi mjengoni. Niko ndani. Simwacha papa imadi wivu uongezeke. Unasikia mama? Wewe hata haina haja ya kuja usiku huu. Huu mchezo naumaliza mwenyewe, solution nimeshaipata. Tena ndo somo huyo, apoya boy, nimempata mtu yuko faster kama kishando vile. Nitakupigia mama. Ndio nishafika tena, maana yake mambo nataka hata sipoi. Bwana,
umenifurahisha hatari kwanza. Maana yake mwisho wa siku nilikuwa na wasiwasi. Nikasema wewe sijakaenda tena mwisho wa siku kama na bahasha yake na wale walipo kodi za nyumba. Wale watoto akamwambia nina kwenda kokote mwanangu na masomo yaje muingia mwali. Nikasema mwanangu kwa konte. Maana yake kuna mlipa kodi, kuna mlipa bili ya maji, mambo ndo kama hivyo. Tupoya tuboy. Bwana. Sasa kabla hujaingia huko ndani, mimi nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja chimangu. Mimi nampenda sana mke wangu. Mke wangu ndio baraka yangu, mke wangu ndio kila kitu kwangu. Mke wangu ndio mwanamke pekee ambaye mimi maisha yangu ninampenda. Kwa hiyo nimekuchukua wewe, shida yangu kubwa umtengeneze aishi katika misingi mizuri ya ndoa. Ndoa yake isimame vizuri. Na nina imani kutoka kwa wewe, mke wangu lazima asimame katika misingi ambayo inatakiwa. Na wewe usipuuze. Mpe madini yote, mpe vitu vyote. Mimi ninavyoona mabadiliko basi ndio kipindi hicho wewe unachokuwa na mwaga hela kwako. Na kama unavyofahamu una shughuli yako kishokuto hapo. Hiyo kazi kwangu ndogo. Na nilipo nilichokigundua kwa huyo mkeo, yani bado kabisa, yani bado. Yani kama somo tuanze chekechea. Maana yake yani mupi? Waswahili wanasema. Ana alijualo. Yani hana alijualo katika hii dunia. Maana yake ninavyomuona sijui katoka, sijui kabila gani. Ametoka kuzinga huko ndani. Umeona Maana yake atuwateti. Mwenzangu haya mambo yake watu wa pwani. Ndio tunaweza haya mambo. Wewe subishi meji yangu, mimi nitakufundia yule. Acha ile kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Kwanza mimi huyo simfundishi adabu. Najua adabu katoka nayo kwao. Anaheshima kweli ubiti. Sasa sikiza nikwambie, kwangu mimi atanyooka. Mambo yataenda sawa sawa. Mkeo atachangamka yule, ataanza kugaduka taratibu. Mambo yanaenda taratibu. Leo tunaanza na hivi vichache tu. Utaona mabadiliko mengi. Asante mwanangu, nashukuru. Afanyaje kazi yako? Oh, sijai. Unajua kuniokoa. Uwe mwali. Haya, kulala huko saa hivi kweli mwali, kweli unaingia ndani ya ndoa yako? Ndoa mbichi haina hata fuo unalala. Hamna, si umejiegesha tu. Umejiegesha na mumeo watu watamuegesha. Sikiza nikuulize. Wewe umesha saa hivi umeshafanya mazingira ya mumeo muda kama huu? Chakula mimi nishapalia. Yaani yeye anachojiwahi kula tu. Mume anaweza asile chakula chako, lakini mambo mengine yakamchetua akili. Haya, ushamlizisha mumeo jioni? Si muda wa kulala bado. Umejilaza. Eti muda wa kulala bado. Nisikize nikwambie. Kwanza namna hiyo mume yule hatokaa ndani. Mida kama hii mwanaume anatakiwa awahi kurudi nyumbani kwake. Kuna vitu vichachando vichachando vinaendeleaga jioni. Nadhani hujanielewa. Somo likianza utanielewa. Hii hapa saa moja. Hii hapa saa moja imeingia. Hii saa moja kasoro. Kuna vitu vinavyoendeleaga ndani ya nyumba. Mume anarudi kuvifuata vile vitu vinavyoendelea mida jioni. Sio mda kulala. Mwali wangu, mda kulala watu tunalala. Mida hii ndio mida ya mambo, mambo yetu haya. Sasa nisikie nikwambie. Hii ndoa mbichi hata fua haina. Na angekuwa shoga yangu pili ngasongo hii ndoa, yeye angekubebea. Hivyo nakwambia mimi, umenikuta somo yako mstaarabu. Uyo hicho kichwa ninachokutajia hapa, hicho kichwa kibovu. Ah, ngoja nianze hilo somo mapema. Kwanza umekiona hiki? Sasa kinaendaga na asali. Katika vitu ambavyo sijavibeba, vitu ambavyo nataka kuandikia ukavinunue pamoja na asali, ndio kitenda na hichi kisosi nitakuelekeza hapo utakapoipata hiyo asali. Umeviona vyombo vyenyewe hivyo? Nivyo nakwambia. Vyombo hivyo hapo. Mwali wangu, hivi ndio vyombo vya kumfungia mume, kamba za kumfungia mume wako. Mambo haya yametaradad. Mume anapokuja usiku, anaporudi iwe mchana, iwe saa ngapi, akute hivi vyombo vipo kiunoni hivi. Hicho kikanga cha chepesi yenyewe ninachokuambia uwe nacho, kivaa kikanga chako chepesi au kimtandio chepesi, hivi hapa vinachungulia. Sio na nileo? Si vizito hivi. Vizito vitakuwa vyepesi ukishaelewa. Tutakuja huko kwenye vizito au vyepesi. Umeviona hivi naitwa vikuku.
Hivi vikuku kazi yake ukivivaa mguni. So uvae mguni urandirande mitaani watu wakuone, tunakusiaga tu. Lakini hivi vikuku mwali wangu kazi yake kuvivaa chumbani ukiwa na mume wako. Hivi ndo vinavyomchokoza mmeo. Umenielewa? Mmelala tena pale, wewe tena kama ndo unamchokoza chokoza, unamsugua sugua. Mimi si umenielewa? Yaani kama unavona anavyokusugua sugua mimi hapo, ndo namchokoza navyo hivi vinamtekenya tekenya. Umenielewa? Mhm. Hapo ndo kazi inaanza ikaanza. Tunaendelea. Kavua hapa nguo, uvae kanga nyepesi, kazi inaanza. Mume wangu. Kwani leo una tatizo gani? Nimekwambia na matatizo. Au nimekwambia najisikia vibaya. Mwili wangu huko sawa. Siko sawa. Eh? Nachemka. Na kidegedege yani nimetetemeka tetemeka nimekaa. Nimechill. Nimetulia zangu na waza nini maana ya maisha. Na waza mambo yangu. Sio kila kitu mtu akizungumze, kuna wabaya na wazuri. Simjui mbaya wangu. Kwa hiyo nimetulia. Unataka unilazimishe nikwambie ati mbona huko sawa? Kwa hiyo unataka nifanyeje? Ah, mimi sijakuzoea hivyo, ndio maana nimekuuliza. Hujanizoea hivyo wapi? Mimi mwanaume. Alafu uzuri umekutana na mwanaume ambaye sio muongeaji. Mimi kuongea sijui. Mimi asili yangu kimya. Sina maneno mengi. Ndio maana nimekaa zangu kimya. Nyuma nake siku hizi mpoje mkutana na wanaume wa pole basi mnawasumbua kweli yani. Haya nini shida sasa? Ah, sawa. Mimi nilikuwa na ombi moja mimi wangu. Mimi habari za yule kumvi kuja hapa kunifundisha mimi sitaki tena. Mimi kila kitu nakijua. Alafu hatuwezi kumwachia tu mtu baki akaja kwa nyumba yetu anajitawala tawala. Sasa leo ndo nakuja kukumbuka wewe usemi wa mzee Mtula. Aisema mwanangu, nakwambia ukweli. Kama usioe mwanamke ambaye amekamilika. Usioe mwanamke ambaye masikio yake yote yameziba. Ndio wewe hapo. Wewe mke wangu ni innocent. Kila kitu unakijua. Na kama kungekuwa kuna mashindano ya ajinga wewe, wewe ungekuwa namba moja, ungeshinda. Nakwambia ukweli. Kwa sababu kila kitu kwenye ulimwengu unakijua. Yaani kwamba wewe unajifanya kwamba eti wewe simtaki somo aje anifundishe. Ungekuwa umekamilika ndani ya nyumba, mimi ningetoa yangu mtu aje kufundisha nyumbani hapo. Unafundishwa kwa sababu mimi mume wako. Nimeshakuona mke wangu hujakamilika. Huna hivyo vitu. Na yote nafanya ni mapenzi. Kama ningekuwa sikupendi, kitambo nishakwambia sepa. Ondoka. Lakini niko na wewe kwa sababu nakupenda na bana nakutengeneza. Uishi katika njia zangu ambazo mimi nataka. Lakini uoni, wewe uoni wewe. Upo tu. Ah. Basi mwanangu usifikie huko. Wewe ndio umenipeleka. Mimi nilikuwa nimepoa hapa. Nilikuwa naomba pia ruhusa niende kwa mama mara moja. Umeona sasa? Ndio bana muda mrefu tunambiwaga msioe mjini. Ukioa mwanamke karibu na unapoishi. Ndio hayo kila siku naenda kwa mama. Eh, naenda kwa mama. Naenda kwa mjomba. Naenda kwa nani? Ndio maana zamani tulikuwa tunaambiwa mkitaka kuoa kaweni mbali. Nenda huko Nyangurukuu ndani huko. Mtu kutoka tu hapa mpaka akifika kwao ni siku mbili tatu. Nimekuoa kwa sababu mama yako anakaa mtaa nne hapo. Basi kidogo nikamwone mama. Mkanidiscuss, si ndio? Mkaniongelee. Eh? Akakufundisha sasa ukaniloge mimi. Ukanitengeneze. Wewe mwanamke chizi eh? Una akili eh? Uwazi mume wangu anapumzika nyumbani nimpikie chakula gani? I enjoy. Eh, nimfanyie nini? Naenda kwa mama. Yaani nikisema mfano hamna kwenda. Mtati. Nenda kwa mama yako bwana, usinikate steam mimi. Kidogo niache kabisa, niache nipoe. Mama, mimi mume wangu amebadilika sana. Yaani mpaka simuelewe. Amebadilikaje mume? Mama, mume wangu amekuwa mswahili sana. Bubu ndo limezidi ndani ya nyumba. Ilikuja mimi kukulalamikia mama, kumbuka. Najua hilo ndo likuja. Maisha ya ndoa mwanangu yana changamoto. Kikubwa kwenye ndoa kustamiliana na kuvumiliana. Usione tunazeeka na babako. Nimevumilia mengi sana kwenye ndoa yangu. Mpaka leo hii tunatarajia kutafuta tawa jukuku kutokea kwenu. Eh? Tunagombana, tunakalishana chini, tunaelewana, maisha yanaendelea. Leo mwanangu hata mwaka kwenye ndoa yako haujamaliza, unasema ndoa imekuchinda au umeshindwa kustamilia. Kitu kikubwa kipi kinachokufanya mpaka ushindwe kuvumilia kwenye ndoa yako? Mama, mimi naolewa kunitafutia somo. Nakumbuka na nilifanya hiyo kazi na hela nilimlipa. Sasa nyumbani kwangu nimeletewa somo mwingine. Somo mwingine? Yaani tena bora angekuwa mtu anaeleweka. Mdada tu wa mtaani huko, mume wangu kamchukua, sio jirani, anajiita mwenye jirani. Amekuja pale nyumbani, mume wangu ananiambia kwanza leo nataka kumfundisha mke wangu maana. Hivi kweli mama? Pastor. Pastor kafuru mume wangu tena mzidi. Tena huyo bwana karuka mipaka. Hajui wewe ni mkewe.
eh, tena wa halali na ndoa imefanyika. Huyo baba karuka mipaka. Ni uka yake tu nahisi kwa sababu hata familia yake yote wako hivyo. Mama yake ndo kabisa usiseme. Kaja nyumbani pale kanitukana. Sijamfanyia kosa lolote. Mama yake mzazi na mumeo. Na ananiambia kabisa umekuja hapa sijui kukusanya kusanya vihela muende kwenu huko mkajenge kwa sababu hamna kijumba cha aina yoyote. Sisi tuna maisha mabaya mama sisi. Mimi dada nilikuwa namheshimu na kumwona mama mwenye azizi yake mjini anajielewa. Kumbe mama naye ni mshenzi kama mwanaye. Sasa mwanangu ndoa shaka. Nitamtafuta wewe mumeo niongee naye. Nijue shida ni nini. Sasa hayo mambo mengine yote amepitiliza. Watu waishi hivyo na wake zao. Nitamtafuta huyo mama na huyo mwanaye. Nitaongea nao. Stamilia mwanangu yataisha. Tumesikia mama. Kwanza ananitukanisha. Akutafutia yeye somo kivipi kwanza? Na maana mimi somo nilomtafuta hajui. Haelewi. Nimeona wanaume wa Firauni na mumeo tena kazidi ufirauni wake. Dukana wanantia sana saizi. Aleki na hesabu vizuri. Hodi. Karibu. Wenye nyumba na nyumba zao. Karibu. Sante. Karibu, una shida gani? Mita ene una shida gani, tina umekucha tena. Wali wanataka kutoka, mpunga unachanua. Ndo majirani zangu wakaniambia hivi, hata kuna mtu anajitoa sana kwenye mashughuli. Nikasema kwa nini nisimfuate? Mtu pambe kama huyu anajitoa kwenye mashughuli. Akitoa, akipewa, anatoa mara mbili yake. Nimesema nije. Mimi naitwa Mawi kwanza. Unijui. Na watoto wao wili mapacha nimewapeleka jandoni huko, jandoni polini. Hivyo akitoka majirani zangu tuitikane. Unanikumbuka? Nikukumbuke? Kwanza kwa nini mpaka unataka nikukumbuke? Nakuuliza hivi unanijua na unanikumbuka au natatarika tu kama moto wa kifuu kwenye majumba ya watu? Kwani ukumbuke hiyo vipi? Yaani sielewi mpaka sasa hivi yani. Auelewi eh? Auelewi. Manake ufunguki. Umekomalia tu unanikumbuka. Nikukumbuka wewe umekuwa marehemu au umekuwa kitabu cha kumbukumbu? Basi bingwa kuchukua umeza watu wewe. Auelewi. Au unajizima data, unajisaulisha, unajifanya ujui ulichokifanya kwenye nyumba hii. Tileo shughuli. Muona mimi mgeni wa shughuli. Na mimi shughuli kibao mjini huko. Akina mimi na nani wananialika kila siku na shinda kwenda shughulini. Akina mina msumi kila siku ananiita. Lakini nashindwa kwenda shughulini. Nikaja kwenye shughuli yako kama nani? Wewe mmeo nani kwanza tuanzie hapo. Unataka nikutajie majina? Nataka tuanzie hapo kwanza mmeo. Unisijui nikaa kimya simama kielewa. Ukae umekaribishana. Mmeo wewe nani? Ukae umekaribishana nani? Mpaka ukae. Unajisema data mmeo wangu mimi umjui ile. Kwanza mimi naomba uniambie. Wewe kweli ndio mke wa Kunyaunde? Au wewe mke wa Magwara? Mbake yu zako misi simdangi mwanaume miezi miezi mitatu tumizini sita. Nikishaona yangu wa mitimia mina pita kushoto. Walipita watu wa maana itakuwa uwe mumeo simso mjua jina. Alipita chacha mura. Mwenye mura zake mjini. Akapita Magwaya. Mwenye maila yake anayonga tukaongeka. Alipita Black Chain zombi marasta mwenye studio zake. Si ujaja bakuwa mkwa jila kujinadi juu ya wanaume zako. Menelewe. Shida yako na wanaume mpaka wengine uwajui. Sasa sikiliza, katafuta sehemu ya kunikupiga mnada wa wanaume zako sio ndani kwangu. Njia uliokuja ndio njia utakayoondokea. Umejelewa? Kama mimi niliwe kukubebea mume wako, inamaanisha wewe unajua kuutwanga kuuchunga ujui. Kwa taarifa yako watu wanakuambia ukijua kuutwanga ujue na kuuchunga. Mpaka mume wako akanitafutamia akanitaka na kumtaja umtaji. Kwa sababu najua labda ukimtaja nitamrudia. Mimi sirudiagi matapishi kwa taarifa yako. Mimi nikipita nimepita. Hata nikimdanga mtu mimi sina jeuri ya kumrudia mara ya pili. Kwanza mimi nikimdanga mtu miezi mitatu nishamtema, nimemaliza naangalia ustaabu mwingine na aje mambo ya kurudia matapishi. Mimi siuni matapishi mwanamke wewe. Umejikalisha hapo mishavu imekutoka unafumuka fumufumu kwa chakula cha bure, uhangaiki mwanamke wewe unakaa hapo ulipo kwa sababu gani? Ujiulize, jitafakari kwa nini mume wako alikuacha hapa kanitafuta mimi? Kwa sababu wewe huna muda wa kuhangaika. Pita ulipopitia huko huko. Nisikize nikwambie wewe mama. Kuhusiana na swala ya shughuli yangu wewe usijali. Na mganga wangu matata hatari akipiga ndumba anayetaka anakuja asiyetaka anakuja. Sio unanirea. Hivi mimi haya ni usa kama unayaamini hayo unayosema ulikuwa una haki ya kuja kuniarika. Tungesubiria huyo mganga wako afanye kazi.
nije. Umenialika nitakuja, hujanialika nitakuja. Nilichokuleta hapa nini? Kilichokuleta hapa nini? Unaamua kuja kuonekana? Mimi wangu ana shida na wewe. Yaani amini kwamba umepita tu. Hebu kwenda. Pita ulipopitia huko huko. Nisikize nikwambie wewe mama. Tena nakupa taarifa, jifunge ngata nikutushe mzigo mzito. Mimi hapa dakika zangu mbili, mumeo nikimtaka mimi dakika zangu mbili. Sawa. Mumeo si yupo? Kwenda. Nitakuonyesha show. Usha muonyeshe nani? Mtoto mdogo kama yeye. Kama mimi mwenyewe nilimtema mumeo. Wewe mtoto mdogo sasa unakuja kummeza tena. Wewe yani jeuri wewe una. Na ndio maana mpaka leo nipo naendelea kula na endelea kuishi miaka 800. Mtoto mdogo kama wewe unitishii nyao mimi wewe. Hiyo yani wewe uweze kuiua ndoa yangu. Uwe na mganga kisiji hata ikulili. Kwangu utanoa. Upo shoga? Atutumii ndumba kwenye ndoa sisi. Habari yako? Sina hata shida salama yako. Hivi mguu huu ulikuwa unakuja kwako? Maana nasikia unanitafuta, unanitafuta. Kama unakuja kwangu karibu nyumbani ndugu yangu tukaongee. Habari zako zote ninazo na ndio maana nilikuwa nakuja huko kwako. Unanitafuta, unanitafuta, unanitafutia kitu gani? Alafu mimi ukiwa na jambo langu bora uniface mimi mwenyewe. Lakini sio kazi ya kukaa kuongea ongea kwa watu. Umesikia lipi mzazi mwenzangu? Tukakae chini tuyaongee kama umesikia jambo lolote labda nimekuongelea wewe. Eh? Habari hizo kakupa nani za kuwasawanya kuzungumzia wewe? Na kina nani? Mbona mimi sina muda na mtu? Eh? Kama kweli una jambo tu tukakae mimi naye ni wazazi tukasikie tukaongea hilo swala tumalizane. Hilo zombi lako kulilokupa kwa mwanangu. Yaani mimi mwanangu leo amegeuka zombi. Zombi. Kumbe wewe mama una maneno machafu kama habari nilizokuwa nazisikia eh? Umeona sasa unakatani kama uni discuss. Wewe unani discuss mimi. Kumbe sivyo nilivyokuwa nakuelewa mstaarabu, kumbe mfirauni kama mtoto wako. Akili zangu mimi sana mwanangu. Si nimemzaa? Lazima una akili kama zangu. Eh. Upungufu wako wa akili na mwanao ndio maana watu wanawazungumzia vibaya mtaani. Nilikupona sikia ni kumbe ni kweli. Kumbe mama una akili na mwanao pia. Sasa subiri. Mama karibu. Shikamu. Sina shida, karibu yako la shikamu. Shikamu ndo nito heshima tukitu gani? Wewe umpea loto hapa kupeka kwa mamako? Ulijua mimi mamako namuogopa. Eh? Nimekutana naye njiani anaanza kuongea ongea habari zake za shombo shombo. Kwa maana yeye unatoa maneno kwenye familia yangu na apeleka kwa mamako. Samani. Samani yani. Wewe ndio ushakushinda mpaka dakika hii. Sasa kwa taarifa yako kama wewe mwenzi wenyewe anashindwa kupata hata mimi nitaiandika. Kama una habari. Hata mimi mama mtu naandika taraka na kukupa. Ushakushinda wewe. Sasa unapopeka maneno kule si bwa ungeondoka kabisa kweli. Maana maneno hatoshi. Mimi ningekuwa na maana ungeondoka kabisa ukaenda kweli. Kuliko kupeleka maneno tu. Na hiyo mikuni nini hapo? Nabandika maharage. Unabandika maharage hamna mikao gesi mndani? Kuna gesi hapo nikibandikia itaisha gesi mama. Itaisha nini? Wewe ndo unatafuta hela? Wewe ndo unajua kutafuta hela mndani mpaka useme vitu vinaisha. Wewe ndo ashakushinda mpaka dakika hii. Na uombea ombea wapo ulikupo nao. Sasa hiyo taka nitaitoa mimi. Yuko wapi mwenzie? Yuko wapi mwenzio? Yuko ndani anajisikia vibaya amepumzika. Kwa nini anajisikia vibaya au umekaza huko? Akizidiwa mwanangu ndani huko. Unajua hata kichokoleta hapa mpaka dakika hii. No. Wewe mwaka huu utaondoka unakwambia. Sasa kasija mtaani. Mpaka nimekuja kukaa hapa hata ujuga nimekuja vipi bwana? Ah, mamangu nimeamka leo najisikia vibaya, vibaya, vibaya usiku jana wote. Yaani nasikia tu maumivu mwilini, yani kama kuna hali ilifanya sielewelewi yani mwilini, naona kama siko sawa yani. Uelewi hiyo soma mwanangu. Wewe unajiachia sana wewe. Unapenda sana kujiachia.
watu walivyotuandama hivi familia yangu na kama yani naonekana imeandamwa hivyo wataacha kukupiga piga wewe maana wanajua mimi ndio tegemezi langu eh wewe unakaa unajiachia unafikiri watu wanafurahi eh? Mtoto mdogo kama wewe umiliki nyumba kama hii eh kiukweli sijaenda kokote asubuhi nimeamka hapa nikabidi nimwambie mke wangu tushauriane hapa kwamba kuja kukaa huko mume wangu juani. Eh? Mama sikia vibaya, sikii poa kabisa siku leo. Sikia ni kwamba ani mwili kuna kitu. Kwa niko juani lakini nasikia baridi, ani mwili kama natetemeka hivi. Na hii ni ishara tosha kwamba kuna watu wananichezea. Yaani kuna watu wananiroga mimi. Sasa mke wangu nikwambie kitu kimoja. Katika haya maisha ukisikia kwamba watu wanaishi kwenye ndoa zao, wanadumu wanaishi miaka mingi ni kwa sababu wanajihangaikia. Maisha ni kuhangaika, watu wengi wanahangaika. Na mifano mikubwa ni marafiki zangu ambao niko nao kazini na ninaishi nao mtaani, wanahangaika. Mimi na wewe tangia nikuoe, hata mara moja hatuja kwenda kwa mganga, hatujaenda kuhangaikia mambo yetu, na ndio maana ndoa yetu imekuwa ndoa yenye misukosuko sana. Kwa hiyo nakwambia ukweli. Leo inabidi tuende kwa mganga, tumtafute mzee wetu, hata mzee Kinosa, mzee nani atatutibu. Sasa mume wangu, kihoma tu kidogo hicho. Tayari ushaingiza masuala ya kulogwa, sijui ni milogwa, masuala ya shirki. Sasa yeye matungenda hospitali ukapatiwa dawa. Nusenga falini nikachomwe sindano nife. Na shirki unaijua wewe? Mimi nakwambia na logo na unaongea vitu vya kijinga jinga. Umeona ule shirki ni nini unajua? Haya maisha yaendeshwe bila hizo vitu nakwambia ukweli. Na ndio maana kila siku nyumba yetu inaishi mfarakano. Huu ni mfarakano umetumwa sangena na ex zako. Watu wasiopenda sisi tuishi katika ndoa, watu wako wengi. Mimi najuaje bwana wako ambaye yupo naye mara kwanza kama ndo mchawi anakuja kunioga mimi, najua. Ndoa zina mambo mengi. Maisha yana vitu vingi sana. Sasa mimi nakwambia ukweli, utake tutaenda kwa waganga, au usitake tunaenda. Sasa mume wangu, sisi tumeoana kidini kabisa. Tutoke hapa twende huko kwa waganga, sijui kutafuta ushahidi, sijui kutafuta madawa. Kama ndoa yetu sisi ingekuwa masuala ya shirki, basi tungeozeshwa huko kwa waganga. Unajua dini ya mwanamke? Kwanza sheria tu ya dini mwanamke kumpinga mume wake usiwi. Mimi nikikwambia tu hamna kwenda kwenye msiba wa baba yako au mama yako usiwi kwenda. Unajua hiyo kitu? Unafahamu? Kama unavijua hivyo vitu kwamba mimi nikikwataza hata kwenda kwenye msiba wa baba yako huwezi kwenda, unampingaje mume wako? Mume wako atakikwambia sikia, twende makaburini tukatambike, unatakiwa uende. Msikilize mume wako, ndio dini inavyosema. Sasa wewe unakushangaa na unampinga mume wako aliyakuwa kwamba dini mwanamke atakiwa kumpangia mwanaume kwenye nyumba. Ila mwanamke anafikia sasa unanipangia tena mume wangu huko usiende huko nini? Mimi na yake 2000 nini? Wanawake ambao mmezoea mwaka 2000 mna shida sana kwa sababu mnaamini Google. Wenzenu ambao wamezaliwa hamna Google, hamna smartphone, maisha yao yamenyooka, walikuwa wanafundishwa vitu vinakaa. Lakini wewe nikikwambia kitu hapa, nimeangalia simu yako usiku. Una search vitu vingi vinavyohusu ndoa kwenye Google. Kwa hiyo Google ndio somo yako. Unamwamini Google kuliko hata somo ambalo nimeta kuja kufundisha. Huo ni upumbavu. Msiamini sana katika shule. Wewe unamjua binadamu wa kwanza alikuwa nani? Unasema zinja profazi si nani si ni nani wakati ya damu na hawa. Amini vitu vya kijinga, unashikwa akili wewe mjinga. Haya nitokee hapa nitakuumiza. Toka. Wewe unajikuta ndio unajua nini unajua nini maana ya dini? Wewe dini unaijua wewe? Mimi mwenzio ninaamini imani hizi ndio mpaka leo hii nina kazi na nina kila kitu. Wewe una nini? Una kitu gani? Kazi nana natamba nayo. Kwendaga huko. Kilemba kabi kila Maria. Wewe tabia sawa kama gamba wewe. Haya basi, anza kusoma Holy Bible hapo. Yeye yeah, na mamake si ndio wachawi wenyewe wanakuloga wewe ujijui kumbe. Eh? Yeye yeah, na mamake ndio ni kazi ya kukuchezea chezea wewe kama una habari. Tena mamake anapaa kabisa usiku. Hapa wewe subiri. Mganga. Kumbe. Eh, wanza anakutengeneza pengine ndio akutoe roho sio alisichiki jumba. Dawa yao inachimba. Ndio mage ube mchawi. Anawanga kabisa usiku. Na nilikutana naye huko njiani. Watakuua hawa mwanao. Hey. Yaani hapa ndo picha naanza kuiona sasa. Na nilikutana naye huko njiani. Nikamsuza vizuri. Na taarifa kumbe huyu mkeo ndo anazitoa anazipeleka huko kwa mama yake. Mapo yote anaofanya huko ndani anaenda kupeleka kwa mama yake.
Nimemwambia hapo nje. Kama unashindwa kumpa talaka hata mimi nitaitoa. Huyu kidawa vipi? Mbona haelewi mwanamke kila siku kwa unavomfundisha haelewi? Sijui mwisho wa siku atakawa kuwa labda chukue hiki kijupa mimi hata siwaelewi mwenzio ujue. Na wewe ndio umekaa umemganda naona hii midawa imekuingia kweli kweli. Sasa kama shida yao ya nyumba mimi hati naichukua na kuletea wewe. Ilete kwangu mwanangu. Mbona kaa huyu yani mwenyewe umejiachia unaona huyu mwanamke huyu nakwambia ana njama nyingi na mama yao na mama yake. Sijui unanielewa? Unanijua mimi sishindwi na jambo. Nakujua mamangu. Nitaitoa hata mimi talaka aondoke mundani. Toki kabisa uende kwa ustazi wetu ule kisemvule kule. Akakushughulikie. Ah, Mungu wangu. Leo sisikii poa kabisa. Lazima usijisikie. Sasa hapa kwanza nina mpango huu mwanangu. Mpango gani tena? Na mpango lakini bado ukikaa ukijiseti vizuri nitakushirikisha. Unajua mimi mama yako mambo mengi. Na bwana mimi ukishanishirikisha bwana, wewe niambie tu. Wewe subiri ukikaa vizuri tu nakuja kukushirikisha. Sasa baba ni jambo limekaa vizuri. Basi mama. Sawa, mnaki uje kukoseaga. Watu subiri huo mpango. Unajuaga show zangu. Ah, uje kukosea. Umepikwa nini mpenzi na nyumba? Ongea naye mkalie kuoni wao. Atajua anakupaje mkoo. Unamjua mdogo wako Subeda kwa kuzurua. Naweza nikasema niondoke nikale nyumbani. Nikaenda kushinda njia. Subiri wewe kabisa. Eh? Au ndo namtilia vidao mtaani? Naleta mama. Naleta mama. Mtu ni kama mpaka. Usinitilie msukari mingi. Sina hata msukari mingi. Inatosha bwana. Naona nimewahi. Karibu. Asante. Karibu jirani. Asante. Karibu. Unapajua di huku chimami? Asante. Unakuja di huku. Uliko ujui tu jirani yangu. Mimi wa majirani zangu walivyonipata, mume wake akanipa kazi ya usomo. Kwa sababu alikuwa mope. Wewe ndio somo yake. Eh? Umeitwa hapa umfundege. Sasa unamfunda unamgaragaza huyu mwalimu wenyewe. Maana mambo yake yenyewe mimi usizaza kama hapa hapo nitengia kanikia huku. Chai ipo huku sana kunywa zina mkono kushoto hata simwelewi. Hapo mimi mtete. Kwa sababu unajua kwenye somo la chai bado tulikuwa hatujafika. Tulikuwa tuko katika masomo ya ndani huko chumbani. Lakini hata hivyo wewe mwali wangu na wewe jamani ndio uende ukamtengee mamako mko jamani vitu. Kwanza nimekuona hapo unavokoroga yenyewe chai unavokoroga pupupupu kweli. Huu mwogo kwanza nimepewa mwogo mkavu anashindwa hata kudondosha tasi huko. Hajui hata kumahaba vile hata wakwe. Maana kuna mahaba ya mume, mahaba ya wakwe na mwogo hauna hata nyama. Kweli? Shoga yangu pole. Ila mwali wangu usijali, tutaenda taratibu. Umesikia shoga yangu? Taratibu tutaenda. Ukiwa na vificha ficha vimeambili vyako huko ndani unaficha ficha, mama yako mkwe kaja ndio unakwenda kumnunulia kipaja cha kuku, unamwekea hapo katika mwogo wake anakunywa. Nakwambiaje? Hiyo somo hilo la kufanya bajeti. Ah, hilo kalikalili. Mtu kama hivi mwogo aitwe hata samaki, aitwe hata nyama. Miarage, miarage mitembele, mitembele mundani. Mwanangu anaacha dela za kuku. Wa kienyeji wapi? Lakini bajeti imemshika. Hiyo mkaishika asipate kudunduliza na mama yake. Apekea kwa mama yake. Ndio habari zake ninazo. Sindo tunapewa miogo mikavu kama hivi. Tupesi jogo, anapekea kwa mama yake. Ah, mwali wangu umenunia. Usininunie. Somo anaposema unatakiwa uvumilie, unainamia chini, unainitusoma. Huyu jeuri. Huyu jeuri. Jeuri fresh kama ni. Kwanza mpoinuka bwana hapa. Niondokee mimi hapa. Inuka nakwambia wewe uondoke. Swala la ujauri ili ukute la kula. Na alivyoijanta hii nyumba bibi huyu kama kifua na maziwa. Huyu. Hii huyu ataondoka nakwambia. Uona muonaje mamake? Mamake jeuri hatari. Kwa hiyo huyu jeuri kalisi. Uona muonaje mamake? Mafezuri.
Yani mafezuri, mafezuri mpaka. Shoga yangu muogo umetaradadi, nazi imekolea hatari. Umekosa kipande cha papa tu. Cha papa. Kwani mdondosha tasi huko? Na wewe mwenzangu mchoyo hata kunikaribisha. Bibi hali. Msubiri wewe mwali wako mlogaraja sana. Atakupa kulia baadaye. Hata kipande kidogo tu jamani, mimi mate amenitoka jamani, kidogo tu. Aka mwenzangu mimi hata siwezi sikubali mwenzangu aka. Ah, kwanza wewe umepajiwaje hadi mundani? Unafuata nini ndio hicho kikubwa ndio usomo? Wewe chimami wewe. Kikubwa usomo. Lakini shoga yangu, sasa unifanyie ndogo ndogo na mimi nikapata kuingia ndani ya mjengo huu kama mama mjengo. Wewe ushindwe na ulegi. Unamwambia mwanangu. Ubaya huu. Ubaya hauna kwa wana hauna kabila. Sasa wewe mimi kukufanya ndogo ndogo na kupachika kwa mapedeje kama wale. Wewe unashindwa kunika hapa. Mchezo wetu tucheze tu lakini sio kwa mwanangu. Na ole wako nisikie. Maana naona unakuja na mali mawili mtaani. Ole wako nisikie unajipachika kwa mwanangu. Sio kweli. Mimi mbona nakudakisha sana? Sitaki sio kwa michezo ya mwanangu. Tudakishane lakini kwa mwanangu. Tafadhali. Sio kweli. Sija mtaani. Dakika mbili. Nalo mpaka. Labda mimi sijue. Najua unaumwa lakini ndugu yangu pole. Pole sana. Mimi namba mganga nayo. Lakini kutumia namba mganga kwenye simu yako futa. Unaona leo mamako kachacha mamako ni ana mdomo, ni ana chamba. Yaani namuona mpaka mtoto watu anakonda wima.